Ngoja niwaulize. Cha kwanza, unajua lazima nizungumze ukweli. Ninachoogopa kimoja tu. Naweza nikasema hapa maneno, wengine hata hawatalala, wanakimbilia huko. Ndiyo maana na sita sana kuzungumza chochote. Lakini ninachotaka kusema, nimeamua kuimarisha uchimbaji wa dhahabu katika nchi yetu. Na ni lazima tutengeneze ajira. Na mimi niliahidi lazima pawepo na ajira. Nataka nizungumze hivi. Ninajua jana imeletwa ripoti hapa ya NEMC. Wanazungumzia juu ya mazingira na kadhalika na kadhalika. Na mazingira mara nyingi yanawahusu watu wa chini tu. Hawa hawajaharibu mazingira huko juu huko. Huko palikuwa hakuna miti imejaa kule mlima wa Geta. Leo kuna miti huko. Wameipanda hiyo miti. Hawajaharibu mazingira. Sasa nataka nitoe maagizo hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waziri wa nishati na madini yuko hapa. Njoo hapa naibu waziri. Nataka nizungumze hivi. Mheshimiwa waziri. Nataka katika kipindi cha wiki tatu. Zisizidi wiki tatu. Katika kipindi cha wiki tatu. Waje watu wa NEMC hapa, waziri anayehusika. Nishati waje hapa. Mpange mikakati. Ndani ya wiki tatu haya magwangara yaanze kuchukuliwa na hawa wananchi. Geta oye! Geta oye! Geta oye! Ninachotaka kwa ninyi wananchi. Ninachotaka kwa ninyi wananchi. Muwe wastaarabu. Muwe wastaarabu. Mpange vikundi vyenu ambavyo vitakuwa vinachukua hayo magwangara. Mkafanye biashara iliyo halali. Na kamwe pasije pakatokea kiongozi yoyote mkubwa akamiliki yale magwangara kama yake. Haya magwangara ni ya watu masikini. Wakafanye biashara, wapate pesa, waimarishe maisha yao. Na ninakuomba waziri, pasitokee mtu yoyote. Ninaposema asitokee mtu yoyote wa kuyazuia hayo magwangara. Atakuangalika yeye mwenyewe. Lakini niwaombe na ninarudia wananchi wa Geta, mkawe wastaarabu. Sitake nikasikie hata mtu mmoja anapoteza maisha kwa sababu ya kugombania magwangara. Nikitokea hilo, siku hiyo hiyo nitafunga. Ni lazima tuambizane ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mnakubali mtachukua magwangara kwa ustaarabu? Nyosheni mikono na Mungu wetu atuone kama mashahidi. Magwangara oye! Magwangara oye! Lakini pia, la pili, ikiwa hayo magwangara yote tutayamaliza, tusije tukaingia tena ndani. Kwa sababu mnaweza mkayamaliza magwangara, mkaanza kuingia ndani kwenye migodi. Magwangara yakiisha, tunasubiri tena mwezi mwingine magwangara yakipatikana. Napo tunaendelea. Tukiyamaliza hayo, yakija mengine tena tunaendelea. Inakuwa ni maisha ya siku zote. Na hiyo ndiyo faida ya Wanageta, na ndiyo faida ya kuwa na mgodi hapa. Hatuwezi tukawa na mgodi, wanafaidi watu wachache tu, halafu wananchi wa pale ni masikini.
ninapenda kuongoza watu watakaofaidika na rasilimali zao yakiwemo Magwangara. Haya waziri rudi. Geta oi! Geta oi! Nina uhakika mmenielewa. La tatu. Ninafahamu ndugu zangu, huu ni mkoa mpya. Na katika mkoa mpya una changamoto nyingi. Kamwe tusije tukafikiria matatizo yetu yatamalizika kwa siku moja. Ni lazima niwaambie ukweli. Lakini matatizo yetu yataisha kwa kufanya kazi. Niwaombe Watanzania na wananchi wa Geta, tujipange katika kufanya kazi. Wakati wa kukaa kwenye vijiwe na kupiga story umeisha. Na asiyefanya kazi na asile. Na ndio maana nimetoa hata hayo Magwangari kusudi mkafanye kazi. Nataka kila kijana, kila Mtanzania afanye kazi. Kila kijana, kila Mtanzania afanye kazi. Kama una uwezo wa kulima mananasi, lima kabisa. Ili siku nyingine tuje tujenge hata kiwanda cha juisi hapa. Kama una uwezo wa Magwangara ya sombe kabisa wewe ya chuji. Ili mradi haya Magwangara mtakayo ya chuja, msiyapeleke kwenye vyanzo vya maji. Na niombe vyombo vya dola, polisi na kadhalika, na wizara ya nishati na madini, muulete wataalamu wenu kwa ajili ya kusupervise hii kazi. Hata na wanemki wasikae tu Dar es Salaam, waje wakae hapa. Hiyo ndiyo serikali yangu. Hiyo ndiyo serikali yangu ya hapa kazi tu. Katika mkutano huu pia likaibuka swala la zao la pamba, ambapo Rais Magufuli akatumia mkutano huu kutoa maagizo kwa bodi ya pamba hapa nchini kuhamisha ofisi zake za makao makuu zilizopo jijini Dar es Salaam na kuzipeleka katika mikoa ya kanda ya Ziwa ambako ndiko uzalishaji wa zao la pamba unafanyika. Tanzania hii kama mikoa inayolima pamba ni Geta, Shinyanga, Mwanza na Mara na Singida kidogo. Kwa nini bodi ya pamba wakubwa wakae Dar es Salaam ambako hapalimwi pamba? Kwa hiyo bodi ya pamba, najua mtanielewa, muanze kuhama sasa hivi Dar es Salaam, muhamie kwenye mikoa hii. Hiyo ndiyo serikali yangu. Mtu ataiita ni serikali ya aina yoyote, lakini hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Nataka serikali ya vitendo. Sio bodi ya pamba mnakaa Dar es Salaam. Wakulima wa pamba wako kwenye mikoa huko. Unafanya nini Dar es Salaam? Ni bodi ya pamba au ni bodi ya samaki? Ni lazima tujipange. Pamoja na maagizo hayo, Dr. Magufuli amewaonya viongozi na watendaji wa bodi ya pamba kuendapo watarudia kusambaza mbegu za pamba zisizoota, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Ninafahamu katika mkoa wa Geta ni wakulima wazuri wa pamba. Lakini kwenye zao la pamba limekuwa na matatizo makubwa. Nimefurahi kuambiwa bodi ya pamba iko hapa. Nataka sasa bodi ya pamba ijipange upya. Haiwezekani unapoingia msimu pamba ya kwenda kupanda unaipanda mkulima hayoti chingejire na wanga kitewa anobe mbegu. Anarudia tena kupanda hayoti. Mkubwa wa bodi ya pamba na wanaohusika na pamba mpo tu. Lazima mtaondoka. Na ndio maana nasema mjipange vizuri. Ukitoa mbegu kwa ajili ya mkulima lazima ikaote. Isipoota na wewe upotee moja kwa moja. Haiwezekani kila kilo ya pamba mkulima anakatwa shilingi 30 kwa ajili ya kuimarisha bodi za pamba na kadhalika. Halafu inapofika wakati wa kutoa mbegu, mbegu haioti. Halafu ninyi mnaendelea kuwepo. Ndio maana nasema ndugu zangu, nasema hadharani, ni lazima tujipange.
ambaye hataweza kujipanga na kwenda kwenye spidi hii ninayoitaka, ni vizuri mwanze kuacha kazi. Nataka wakulima hawa anapokwenda kupanda pamba, pamba yake ikaote. Atakapofika wakati wa kuuza apate bei nzuri. Na yale makatakata ya ovyovyo lazima tuyapunguze. Akishamaliza kuuza pamba yake, pawe na jineri kwa ajili ya kujini pamba. Itengeneze mbegu, itengeneze marobota, itengeneze mashudu. Ikishatoka pale, hiyo pamba lazima iende kwenye kiwanda cha nguo. Ikatengeneze nguo. Badala ya kuichukua hiyo pemba, tunaipeleka mpaka Ulaya. Wao ndio wanatengeneza nguo, wanazivaa nguo, halafu wanatuletea sisi tuvae mitumba. Nataka sisi tutengeneze nguo hapa, tuzivae, tuwapelekee Ulaya wakavae mitumba. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Hiyo ndiyo nchi ninayoitaka mimi. Tutafika pale kwa sababu ya umoja wetu na sapoti kutoka kwenu. Aidha, akiwa hapa Geita mjini, Rais Magufuli amezungumzia mpango wake wa kuijenga Tanzania mpya yenye uchumi imara, huku akiweka bayana jinsi alivyojipanga kuhakikisha viwanda vingi vinajengwa na mazao ya kilimo na mifugo ya wananchi yanawapa faida wazalishaji. Tanzania tulikuwa tumebaki na ndege moja tu ya ATC. Tumenunua ndege mbili sasa hivi kwa mpigo. Kwa sasa hivi tumetengeneza fedha, tunataka tuanze ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam paka Mwanza na kutoka Isaka paka Rwanda pamoja na Burundi. Reli ya standard gauge kuliko iliyopo sasa hivi ya narrow gauge, itakayokuwa inabeba mizigo ya tani zote na ni reli ya kisasa ya kimataifa. Tumepanga tunataka tununue meli mbili. Baada ya meli kuzama kwenye miaka ya nyuma, hatukuwa na meli nyingine katika ziwa Victoria. Nataka tuwe na meli kubwa ya kutoka Mwanza kwenda Bukoba. Pesa zipo. Tumeamua hivyo kwa niaba yenu. Tumeongeza budget ya afya. Mwaka jana budget ya kununulia madawa ilikuwa bilioni 25. Mwaka huu ni bilioni 200. Lakini pia tumeongeza budget itakayohusika na afya kwa ujumla. Tumepanga mwaka huu ni trilioni 1.99. Na katika fedha hizo zingine zitakuja kuimarisha hospitali ya Geita. Tumeongeza budget ya maji. Ninafahamu swala la maji ni tatizo katika nchi hii. Tumepeleka Kahama, tumepeleka wapi, lakini tumeongeza budget ya maji itakuwa trilioni 1. Lakini katika fedha hizo tumepata pia mkopo wa zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya mradi wa maji kutoka nchi ya India. Tumeongeza fedha za mradi ya barabara, reli na kadhalika kwa miundombinu yote, jumla ya trilioni 4.77. Tumeongeza bajeti kwa ajili ya umeme. Ninafahamu hapa Geita umeme unakatika katika. Lakini nataka niwahakikishie, na kwa sababu hapa ni makao makuu, nataka niwahakikishie swala hili litaisha hivi karibuni. Ninafanya haya yote ndugu zangu kwa niaba yenu. Mlinichagua bure, ni lazima nifanye kazi bure. Na ndio maana siku zote ninasisitiza, ndugu zangu, vyama vyetu tuviweke pembeni, tupeleke Tanzania kwanza mbele. Mimi ni rais wa Watanzania wote, na siku zote nitaendelea kuwatetea wanyonge. Siku zote nitaendelea kuwatetea wanyonge. Kwa hiyo mnaposikia sikia baadhi ya watu wanalalamika, nataka walalamike sana. Nakoba kumunadoro. Nataka watu wangu waende mbele.
Ninafahamu hata hapa Geita na matatizo mengi. Mamichango ya ajabu ajabu tu. Unapita hapo na kutumchika twako kodi. Unapita na kagunia ka mchere au tuwili lazima ulipe ushuru. Unatuboda boda na wona jitafutia muhampa kidwa mpati kala kadunwa na matoka ulita hiyo mzira. Nataka hizi kero ndogo ndogo kwa wananchi lazima zifutike. Mimi sikuchaguliwa kwa ajili ya kutengeneza kero kwa wananchi maskini. Nimechaguliwa kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa maskini. Na ndio maana nazungumza hapa, najua mkuu wa mkoa upo, wakuu wa wilaya wapo. Nimewaletea mkuu wa wilaya mzuri sana, alikuwa Same kule. Wakurugenzi wapo. Nina uhakika katika kipindi kifupi mtaona kazi zao wanazofanya. Na ndio maana niliamua kufanya mabadiliko makubwa ndani ya serikali. Katika wakuu wa wilaya walikuwa 139, wamerudi 38. Wakurugenzi walikuwa 186, wamerudi 60, 120 wote wapo. Ninataka niweke watu watakao kwenda na spidi yangu. Niliweka watu watakaoenda kwa ajili ya kutatua kero za watu. Ninataka watu wawe na maisha mazuri. Nataka watu wawe waende kwenye Tanzania mpya. Na ndio maana katika mpango wa miaka mitano tumepanga Tanzania iwe Tanzania ya viwanda. Vijana wengi hapa hamna ajira. Na uwezo ukapata ajira kama hakuna viwanda. Rais Magufuli akaondoa shaka wananchi wanaozalisha bidhaa ndogo ndogo ama kuuza bidhaa ndogo kwa kuzitaka mamlaka za serikali za mitaa kupitia upya sheria ndogo za halmashauri hizo ili ziache kukusanya ushuru mdogo mdogo unaosababisha kero kwa wananchi wanyonge. Ninafahamu hata hapa Geita kuna matatizo mengi. Mamichango ya ajabu ajabu tu. Unapita hapo na kutumchika twako kodi. Unapita na kagunia ka mchere au tuwili lazima ulipe ushuru. Nataka hizi kero ndogo ndogo kwa wananchi lazima zifutike. Mimi sikuchaguliwa kwa ajili ya kutengeneza kero kwa wananchi maskini. Nimechaguliwa kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa maskini. Na ndio maana nazungumza hapa, najua mkuu wa mkoa upo, wakuu wa wilaya wapo. Nimewaletea mkuu wa wilaya mzuri sana, alikuwa Same kule. Wakurugenzi wapo. Nina uhakika katika kipindi kifupi mtaona kazi zao wanazofanya. Na ndio maana niliamua kufanya mabadiliko makubwa ndani ya serikali. Katika wakuu wa wilaya walikuwa 139, wamerudi 38. Wakurugenzi walikuwa 186, wamerudi 60, 120 wote wapo. Ninataka niweke watu watakao kwenda na spidi yangu. Niliweka watu watakaoenda kwa ajili ya kutatua kero za watu. Ninataka watu wawe na maisha mazuri. Nataka watu wawe waende kwenye Tanzania.